Yeah, so kutoka Div 2 umesema ni timu 3 pia zinapanda kwenda Div 1. Yeah. So zinaenda playoff ndio zipande Div 1. Ndio zipande Div 1. So every number 1 wa Div 2 league hayuko guaranteed kwenda Div 1. Yeah, lakini like unapata like kama ni Div 1 unapata kuna zile kwa group na zone. Kuna hizo zone mbili. Yeah. Na kuna timu itatoka kwa hizo zone mbili, kuna timu itakuwa like top. Yeah. Najua anataka kupandisha timu 3, unaona like wakipandisha top 1 na top 1 kwa ile zone nyingine ni timu 2. So wanafaa angalia timu nyingine moja. So unapata the second team, second team kwa kila zone au number 2 wote wanapatana playoffs. Sasa mwenye ana win pale anaenda. But out top 1 au number 1 kwa kila zone wana direct promotion. Wow. So unaniambia like manamba 2s watapatana kwa hizi ligi na timu moja tu ndio itapanda. Wagongane mpaka na timu moja ipatane. Yeah, but of best team now. Wow. Hiyo ni kali. So na hiyo inaongeza matches zinakuwa mingi. So after ligi bado mnaenda tena kupiga ma playoff. Na sasa kutoka Div 2 ndio unatuambia kuna Div 1. Sasa timu zimepanda Div 1 sasa. Div 1 ndio unatuambia kuna ligi mbili Kenya, si ndio? Yeah. Kuna zone A na zone B. Zone A na B. Yeah, so kutoka Div 1 kwenda NSL sasa. NSL si ndio second tier after Premier. Sasa kutoka Div 1 kwenda NSL ni timu ngapi pia zinapanda? Ni timu 3 zinapanda. Pia timu 3. So kuanzia region kwenda juu ni timu 3 ndio zinapandanga. Timu 3. So kuteremka chini county, sub county timu moja. Yeah. So kutoka Div 1 ni timu ngapi zinapanda kwenda NSL? Timu 3. Timu 3 zinapanda. Mwenye nimekuambia like hizo number 1 na number 1 wanaenda direct promotion. But sao second wanapata na playoffs. Mwenye ana win pale anapanda. So number 2 from zone A na number 2 from zone B wanapata na playoff. Ndio wanapanda, zinakuwa sasa timu moja anapanda, wana join the leaders, the 2 leaders wa each zone, inakuwa timu 3. Inakuwa timu 3. Alafu timu 3 zinashuka kutoka NSL. Alafu sasa kutoka NSL tukiingia Premier. Sasa NSL kutoka NSL sasa tukiingia Premier pia ni timu 3 zinapanda. Timu 3. Alafu timu 3 pia zinadropiwa. So ni competitive sana. Zinashuka kutoka Premier League. Alafu naonanga sasa number 3 wa NSL na number 16 is it 16 wa Premier League wanapata na playoff. Playoff juu wanafaa kuna timu moja inafaa relegate hapo wakati wao kwa wawili. So wanafaa compete. So timu mbili ndio zitarelegatiwa Premier League directly kutoka kwa KPL. Alafu timu mbili ndio zitapanda kutoka NSL directly. Number 3 anapatana na number 16 huko Premier. Wanaenda playoffs. Alafu sasa kuna hii staff naonanga Jackson utasaidia kuelewa and the viewers. Team imefanywa majuzi, maybe hata ijakaa for over an year, alafu unaipata iko Div 2. Tunasikia huku mtaani watu wanasema kubuy slot. Sijui hiyo ni nini? Hiyo ni nini hiyo? Kuna hiyo kubuy slot imekuwa ikifanyika for so long, ambapo saa zingine ni okay, tunasema saa zingine tukiangalia kwa picture maybe kuna venye tunaweza feel maybe ni mbaya, but pia ni poa. Saa zingine unapata like team iko division 2 haina like ile resources, imeshindwa kuji maintain, so wanaona ni vizuri wauze slot na wa maintain ile team, maybe warudi pale chini waendelee na kucheza. So inabidi wauze hiyo slot yao na inakuwa ni poa, ni fair. So like and is it okay like so sahi team mtu akianzisha team pale nje na akona resources za kutosha, akona funding poa, akona pesa, anaweza buy slot anywhere kwa ligi yoyote hapo? Kwanza hapo Premier na NSL ni ngumu unless maybe team imekuwa ikicheza ligi, but kama hujaicheza ligi hakuna venye utakuja tu kuanza pale juu. Huwezi anza NSL ama Premier, but hizo zingine kuna hii mambo imekuwa ikihappen like team inaweza ingia hata regional, kwanza regional ama division 2 ina buy slot, na slot inakuanga how much? Kubuy slot ni expensive, unahitaji pesa ngapi? Because basi kama that is possible, kuna mtu pale akona team